Naam, kutoka viwanjani tuangazie taarifa zaidi, ambapo kwa mara ya pili naibu rais Rigathi Gachagua amerejea nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri, ili kuweka mikakati ya kukabiliana na upinzani wa kisiasa. Siku za hivi karibuni Gachagua amekumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi serikalini wakidai kuwa anaeneza siasa za ukabila. Hata hivyo, Gachagua anapuuzilia mbali madai hayo. Clement Masombo anaeleza zaidi. Huku ishara zote zikionyesha kuwa kuna mgawanyiko katika uongozi wa Kenya Kwanza, naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi serikalini, akiwemo rais William Ruto, kiongozi wa wengi kwa bunge la taifa Kimani Chungwa, na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. Viongozi hao wanamkashifu Gachagua kwa wanachodai kuwa ni kueneza siasa za kugawanya taifa. Kwa hivyo kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana, tujue wenzetu, jua jirani yako. Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na mnifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi? Hata hivyo, Gachagua amejitokeza na kutoa changamoto kwa wote wanaompinga, hasa wanaotoka eneo la Mlima Kenya na wanaomrushia cheche za siasa, kuwa wafanye hivyo wakiwa katika maeneo aliyochaguliwa. Amesema kuwa azma yake ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya ni kuleta tu maendeleo, wala sio mgawanyiko. Don't speak in your body. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or his tribalism, the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurwaini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. Viongozi wengine wamemuunga mkono Gachagua wakisema anatetea haki za watu waliochangia pakubwa kuunda serikali iliyo mamlakani. You know, your excellency, let us speak the truth. Juzi Western tuliona wali madeni yao yalilipwa na serikali 117 billion ya miwa. Na si miwa tulikula? Si miwa sisi tulikula? 117, and they better know that. Hatukuenda huko kuchukua hizo deni. Deni hapa kahawa ambayo imeendelea kuendesha hii nchi tunapewa bilioni 6. Our unity should not be a threat to anybody in this country. Our unity is for the purpose of bringing shared prosperity, shared common values, because we live together in Mount Kenya region. And therefore, if you are fighting one another, if there is disharmony, if there is disunity amongst the people within Mount Kenya region, not only politically, but equally socially, I wonder how possible will it be to have a one united nation. We call for the unity of this region. We don't want to unite this region against anybody. Far from it. Every region has its unique challenges and aspirations that must be addressed in a specific manner. We want to encourage all regions to be united, and once they are united, we unite the country. Wachanganuzi wanasema tayari Gachagua amejikuta akifuata nyayo za Rais William Ruto alipohudumu kama naibu wa rais chini ya uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. I don't agree that is tribalism, because unity is unity. And before you go looking for the unity of the whole country or looking for others to get united, you start at home. After all, charity starts at home. Even Jesus. So ignore a few noises here and there. And as the leaders from this region, please, all politics is local. Listen to the ground. Clement Masombo, KTN News, County ya Nyeri. Sekta ya elimu